Karibuni tena Adan Motors. Hapa hivi leo nataka kuwaletea jinsi ya kutengeneza Touareg ignition system. After kukusumbua kwa muda mrefu, kutoa kifunguu, kuigurumisha, kama hii ina shida ya aina hiyo. Lakini leo nataka kuwafundisha kila kitu na mkajue jinsi itakavyotoka vizuri na nikagurumishe gari iende. Sasa hii ni airbag. Hii bado inatumika kupiga honi. Hii ndio unafinya inapiga honi. Alafu tuko na hii inaitwa spiral. Hii ni inapitisha moto kutoka kwa airbag, imebeba bado nyaya za airbag za kupeleka moto kwa airbag na bado ya honi. Hii inaitwa spiral. Alafu hii ni ignition lock. Hii ndio yenye unaingiza kifunguu inapiga lock. Ignition lock. Alafu kuna hii inaitwa cover lock ya ignition. Alafu tuko na ingine inaitwa mobilizer ya Touareg. Alafu hii inaitwa igniting sensor. Depending venye unaijua, lakini hii ni part of it nilitaka kuonesha. Basi hii inaitwa wiper switch. Alafu hii inaitwa indicator switch. Hii ndio bado imebeba mataa. Na hii ni steering wheel. Hizi vitu zote zinataka kuingia mahala hapa. Zinakaa hapa. Zikisha toanishwa hivi, baada ya kurekebisha ignition ikikusumbua, itakuwa hivi, hizi particles zote zitakaa hivi. Baada ya mrundiko itarudi hapa. Hivi mali tumefikia ni tunataka tujaribu muone jinsi kulivyo baada ya fitting na kila kitu, kurudisha hii part yote. Sasa hivi unaona huu ni ufunguo, naingiza ndani. Naona cha kwanza imeniletea mataa kila aina. Hii ni check engine, EPC, battery, nini, kila kitu kipo. Sasa ignite gari naona imeguruma, unaona. Kwa hivyo ignition repair yetu imeweza kwenda through. Kwa wale wote wenye wako na shida hii, okay, hapa sasa tumemaliza kazi yetu.
ambapo ilikuwa kufix ignition system, kurepair, fix. Sasa hivi unaona venye iko haiko venye ilikuwa. Naweza weka kifunguu, mkiangalia ana ignite gari, na hivi unaona inaguruma after repairing hiyo ignition venye imesumbua. Hii ni Touareg venye niliwaambia. Hii kazi yote imefanyika at Adam Motors Garage, na you are all welcome at your own one-stop garage. Online services are available, na hata manual pia, physical hizi pia ziko. So karibuni kwa wale wote wamelemewa, na kila aina ya gari tunatengeneza. Karibu.